Mambo, karibuni kwenye kipindi chetu. Leo tutaenda kujifunza kuhusiana na somo la biology. Kama mnavyojua, kuna branch nyingi sana za biology, lakini leo tutabezi sana kwenye idara ya mimea. Nani anaweza kutuambia botany ni nini? Botany is a branch of science which deals with the study of structure, mechanism, and composition and the classification of the plant. Leo tutaenda kuongelea sana structure of the plant cell. Tukienda kuangalia kitunguu. Kwenye plant cell kuna epidermal cells. Kwa hiyo leo topic yetu tunaenda kujifunza epidermal cell kwa kutumia kitunguu. Kwa majina anaitwa Yasinta Marco. Leo mimi ni botanist wenu. Karibuni, tuanze practice. Kwa kwanza, na vitu tumeviandaa hapa ili tuone epidermal cells za mmea. Kama tunavyojua epidermal cells ina epidermal layers. Hizo epidermal layers zinatusaidia zipo katika mwili wa binadamu na pia kwa mimea. Kwa mwili wa binadamu inatusaidia kuprotect zile seli ambazo zipo ndani. Inatuzuia kushambuliwa na bakteria au vijidudu vingine. Kwa kwenye mimea pia kuna epidermal cells ambazo zinasaidia kuweza kutunza mmea usiweze kuharibiwa na au fungi au virus. Kwa hiyo kwa kuanza tutakuwa na iodine solution, tutakuwa na filter paper, tutakuwa na beaker, dropper, tutakuwa na grass slide, tutakuwa na watch grass, tutakuwa na faucet, tutakuwa na cover slip pamoja na surgical blade. Kama tulivyoona kwamba mmea una epidermal layers. Mmea una epidermal layers ambayo ina protect internal cells au tissues zisiweze kuharibiwa na fungi au na virus. Kwa kawaida mmea epidermal layers zake zipo upande wa juu na pia upande wa chini. Kwa hiyo tunaenda kutumia kitunguu tuweze kuziona hizo epidermal layers zinafanana kwenye microscope yetu hapa. Karibuni na tunaanza. Kwa kuanza procedure ya kwanza tutakata kitunguu chetu katika vipande viwili. Tutatumia wembe. Tutatoa magamba ya juu kwanza. Sababu haya ni majani yaliyokauka, tuwezi kuziona epidermal cells vizuri. Kwa hiyo tutachukua ganda la ndani moja ambalo tutalitumia kufanyia practical yetu. Tutaenda kutumia hiki. Na pia tutaendelea kukata vipande kidogo kidogo. Sasa, tulisema epidermal layer ni ile layer ambayo ina protect internal cells. Kwa layer yetu ya kitunguu ni kama unavyoiona ni hapa tunaenda kuitoa. Tumia forceps ili iweze kutusaidia kushika vizuri. Tumeshapata sample yetu. Tunaenda kuiweka kwenye glass slide yetu hapa. Tunaiweka vizuri iweze kushika.
Ili tuweze kuiona vizuri kwenye microscope, tutatumia iodine solution kama reagent ambayo itatuwezesha kuziona vizuri au kustain zile epidermal cells. Taweka drop tasambaza iodine ili upote iweze kuenea. Baada ya hapo tutaweka cover slip ili iweze kuhold hiyo sample isiweze kutoka wakati tunaangalia kwenye microscope. Kama mnavyoona pia, kwa sababu iodine imezidi, tutatumia litmus paper kunyonya ile solution ambayo imeweza kuzidi. Ila naona hapa ya kwetu hajaweza kuzidi, ipo sawa. Sasa karibuni tuende tukaangalie kwenye microscope inavyofanana na epidermal cells yetu. Tashusha stage ili iweze kualau kuweka sample. Tutaweza kuibana vizuri. Tutatumia objective lens number 10. Wow, tumeweza kupata kuona epidermal cells. Epidermal cells zina structure gani? Kama tunavyojua, epidermal layers ambayo ina protect internal organs zisiweze kuharibiwa na bacteria au fungi. Tunategemea kwenye microscope yetu tutakutana na kitu kama hichi.